Mheshimiwa Rais anatambua mchango wa hayati Askofu Kweka kwenye maendeleo ya kanisa, na ameniambia niwahakikishie kabisa kuwa yeye pamoja na serikali yake yote itaendelea kuenzi na kuitambua mchango wake, na sisi tunaungana pamoja nanyi wote kuiombea familia moyo mkuu, moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu ambacho tunakipitia. Maisha ya Baba huyu yatupe somo wote tuliyobaki, kwamba wakati wa kuishi kwetu hapa duniani pamoja na kufanya mambo mengine yote, ni muhimu sana kuacha alama kwenye dunia hii na kwa watu wanaoishi. Kuishi miaka mingi wala michache si kitu, isipokuwa kitu gani nafanya kwa dunia, kwa ufalme wa Mungu na kwa watu wanaoamini. Tumeambiwa hapa Baba huyu ameanzisha vitu vingi ambavyo hata kama anaondoka leo, vitu hivyo vikionekana miradi, miradi ya maji tumeelezwa kule kwa Mang'ombe na maeneo mengine Uswati. Ukizungumza kila nyanja ya maisha, kwenye elimu, uanzishaji wa taasisi mbalimbali za kielimu zilizokuwepo, kulikuwa na maandiko hayo. Niweza kusema masomo mengi kwenye maisha ya Baba huyu, lakini toshi tu kusema kwamba yako mengi ambayo hatuwezi kuyamaliza. Kwa mtu mmoja mmoja, Baba huyu amekuwa kielelezo cha watu wanaojibidisha, na hasa kwa sisi viongozi wa serikali, kwamba ukipewa kazi yoyote ya kufanya, basi fanya kwa bidii kubwa, uache alama hata kama ni kwa muda mfupi. Tungetaja kila aina, uwe kwenye ndoa, Baba huyu ametoa somo kwetu sote. Miaka 61 ya kuwa kwenye ndoa si jambo dogo, amekuwa mwaminifu. Leo tunauona mwaminifu wake kwa maisha ya mmoja. Tungetaja wale waliobatiza waliokaa hapa, ameacha maandiko kwenye maisha yao. Wale waliofundisha ngoma, amewaachia maandiko kwenye maisha yao. Hata wale ambao walisimamia ibada na sikutaka imara yao, ameacha maandiko kwenye maisha yao. Wito wangu kwetu, tunaacha maandiko gani kwa wenzetu tunaoishi nao? Unaacha maandiko gani kwenye maisha yako kwa yule unayeishi naye? Unaacha maandiko gani kwenye kanisa? Unaacha maandiko gani kwa jirani yako, kwa watoto wako? Maandiko gani unaoacha kwa kila mmoja unayeishi naye? Je, unahitaji kukuza biashara yako kwa ushawishi mkubwa na kijanja zaidi kupitia mabango bora na ya kisasa? Isaac Media Dodoma tunakwambia relax. Kazi ya kukutangazia biashara yako kupitia mabango ya kisasa tuachie sisi. Sisi ni wataalamu na wajuzi waliobobea katika utengenezaji wa mabango ya kisasa kabisa, kama vile mabango aina ya 3D, 2D, logo za kijanja zaidi, mabango ya kawaida yanayoweza kukaa katika biashara yako na kuvuta wateja kwa ulaini kabisa. Pia tunatoa huduma ya kukutafutia mfanyakazi na kukupa ujuzi bora wa kutangaza biashara yako kwenye mitandao yote ya kijamii, kama vile kufanya matangazo ya kulipia mtandaoni, yani sponsored, kwa akaunti yako ya Instagram. Tupigie sasa, tupo tayari kukufanyia kazi yako na kukuhudumia kwa viwango vikubwa ili upate matokeo sahihi. Piga simu kwa namba ya 0762173014 ama cheki nasi kwa akaunti yetu ya Instagram @isaac_mabango_dodoma. Sisi tupo barabara ya 10 Dodoma mjini, na popote pale huduma zetu zitakufikia kwa uharaka mkubwa. Karibu tukuhudumie.